Laiti angelijua masaibu yaliyokuwa kimkodolea macho, huenda ndama huyu hangesubiri kuyashuhudia mazinga ombwe ya mazishi. Wenyeji wa kijiji hiki cha Gekomora huko Muranga basi wakaendelea na tambiko lao, tambiko la kumzika ndama huyu akiwa hai. Wakaamua kutekeleza tambiko lenyewe barabara na kutamatisha kwa kuweka msalaba kwenye kaburi la ndama huyo. Mzee mmoja mwenye ameaga hapa anaitwa Arisha Mugushia alikuwa apewe mahari na dada yake ambaye anaitwa Mariam Wanjiru Dan, na akagojea apewe na akasema ikiwa sijapata hii ng'ombe mahari nitakapozikwa nikifa, hata hiyo ng'ombe itazikwa ikiwa hai. Mmewe dadake marehemu alikuwa ametoa mahari, lakini ng'ombe mmoja akafariki miaka mingi iliyopita. Ng'ombe huyo ndiye aliyestahili kukabidhiwa marehemu, na ndiposa marehemu akalazimika kutoa masharti ya kudai ng'ombe mwingine au jamii hii ingepatwa na laana kuambatana na itikadi yao. Unajua tuliona sasa tutimize tu, lakini Mungu atatusamehe kwa vile sio kupenda kwetu. We were forced by the circumstances. Mita kadhaa kando ya kaburi la ndama, maiti ya marehemu Elisha Mugushia ilisubiri tambiko kukamilika, huku misa ya wafu ikiongozwa na kanisa la Assemblies Christian. Kisha muda wa dakika 45 baadaye, maiti ya marehemu ikazikwa kando na kaburi la ndama, ndama ambaye kamwe hana hatia. Franklin Masharia, Citizen Nipashe.